Bwana, tuzungumze kampeni hii ya Ahmed Ally juu ya kuhamasisha wanasimba kuweza kuvaa jezi original. Na wakati fulani mara ya mwisho nikimwona yuko kule Katesh akiendelea kuhamasisha wanasimba. Na experience yako kidogo ya vijijini, umekuwa ukisafiri hapa na pale na umekuwa tukizungumza mara kadhaa kuhusiana na wanasimba ama wanayanga ama timu yoyote ile ambao wako vijijini huko. Nao pia wanapata hiyo fursa ya kuweza kununua jezi original ama kule vijijini nao hawa wafanya biashara wanawezaje kupata mzigo mkubwa wanakufikisha kijijini kule na kuuza ile bei 1045 kwa Mtanzania wa kawaida ambaye yuko kijijini? Kwanza Simba hii ni kampeni ambayo wanaifanya kwa ajili ya kutokomeza jezi fake Simba wanafanya kampeni ambayo sioni kama inaweza kuwasaidia sana kwa asilimia kubwa, ila inaweza kupunguza tatizo. Yaani ni kampeni ambayo haiwezi kuwasaidia kwa asilimia kubwa kwamba wataweza kutokomeza wimbi la ongezeko la jezi fake kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania. Ingawa kidogo inaweza ikawasaidia, lakini haiwezi kuwasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni ngumu leo Simba kupita vijiji vyote Tanzania. Ni ngumu. Mikoa yote ama vijiji vyote? Vijiji vyote, yani vijiji vyote maana yake ni vijiji vya mikoa yote. Ni ngumu. Na ndani hivyo vijiji kuna vitongoji tofauti tofauti pia kwenye maeneo tofauti tofauti. Amosa vingine kutokana pia na jiografia jinsi ilivyo, utafika sehemu kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine unakuta ni almost hata kilomita 10 na kitu. Ukute kitongoji kingine. Sio? Kuna sehemu hiyo utakuta labda kutoka kitongoji kingine kwenda kitongoji kingine utakuta labda ni kilomita zaidi ya 20. Umeelewa? Ni ngumu kufika kwenye hayo maeneo yote. Lakini ambacho kit supplier wa Simba alipaswa kufanya, kwanza ni kufanya research ya kutosha kwamba jezi zake anataka kuuza maeneo gani na maeneo gani. Baada ya hapo aweke suppliers kwenye hayo maeneo ambao jezi zitaenda kufika kutokana na research ambayo amefanya. Baada ya kurusha mzigo manake anaenda kugusa yale maeneo yote ambayo ameyatarget. Then kwenye yale maeneo ambayo ameyatarget wale sasa wanaweza nao kutafuta supplier wadogo kwenye vijiji tofauti tofauti huko ambao wanaweza sasa kupata hizo jezi kwa bei nzuri, ile bei elekezi, na jezi zitauzika nyingi. Kwa mfano mimi juzi hapa nilikuwa nimeenda Lushoto. Naam, Lushoto Tanga, naam. Lushoto Tanga. Sasa ukifika Lushoto mjini kuna sehemu moja kwa Makame. Unapajua Unapajua. Sasa kwa Makame kule mimi ndo nyumbani kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anataka jezi ya Simba. Alitaka ile jezi, yeye yuko kwa Makame. Ilibidi jezi atume mtu Dar es Salaam ili apate jezi original ya klabu ya Simba. Kwa hiyo ilibidi kwanza alipe gharama shilingi 45 ya jezi moja. Halafu atafute mtu anayekuja kuinunua. Ambao kuja kuinunua inabidi amlipe mtu pikipiki kutoka pale alipo yule mtu kwenda mpaka eneo ambao anaenda kuchukua hiyo jezi yenyewe. Bodaboda pikipiki ya kwenda na kurudi. Halafu aifikishe kwenye basi, aitume kwenye basi. Kuituma kwenye basi ile package ni 10,000 mpaka ifike Lushoto mjini. Kutoka Lushoto mjini kwenda kwa Makame inabidi tena ilipie bodaboda shilingi 10,000. Ili jezi ifanyaje imkute. Maana mwisho wa siku unakuta mtu ametumia zaidi ya 80,000 kupata jezi hii moja. Wakati Lushoto ni sehemu kubwa sana. Kama kit supplier wa Simba angeamua kutafuta wakala mkubwa Lushoto akampa tenda ile ya kusupply jezi, maana yake watu kwa Makame Lushoto nzima Sony sio wapi wangepata jezi wapi? Kwa hiyo hapo umefanya research ya sampling ndogo, tunachukua sample ya wilaya ya Lushoto. Ya wilaya ya Lushoto. Kwamba kit supplier wa klabu ya soka ya Simba kuweka urahisi wa kupata hizo jezi original. Lakini mpaka sasa hivi kuanzia Mombo, Lushoto, Sony, Lushoto yote ile kwenda mpaka kwa Makame huko, hakuna mtu ambaye ni supplier wa jezi za Simba wala jezi za Yanga. Automatically hawa watu wakipata jezi fake watanunua. Kwa sababu watu wanauza jezi fake, hauzi jezi fake mjini. Wanauza jezi fake vijijini. Maanake huyu mtu akienda kupeleka jezi fake za Simba Yanga kuanzia Mombo ile Lushoto, Sony kote kule atauza. Kwa sababu hao watu kupata hizo jezi za original za hizo timu wanatumia gharama kubwa kuzipata, kwa sababu inabidi kwanza aagize mtu Dar es Salaam, na kuagiza mtu sio bure. Itabidi umlipe.
Mimi nakumbuka nilikuwa na babu yangu na yupo mpaka sasa. Ili aweze kupata jezi original ni shabiki ilialiwa klabu ya soka ya Simba. Aidha afike Korogo mjini au Dar es Salaam aagize mtu. Na huko Korogo wenyewe zinachelewa kufika. Kwa hiyo ulichokizungumza ni ukweli mtupu. Kwa hiyo sasa hiyo inachangia kuwepo kwa jezi fake kwa sababu hao suppliers wenyewe hawafanyi research ya kutosha kwamba tunatakiwa kujipanga vipi au kutarget maeneo gani tuweze kuuza jezi zetu kwa urahisi. Unakuta kwamba wana target tu mkoa kwamba tuna Tanga, Mtwara, Mwanza wapi. Wamemaliza. Ukifika hapo kuna hayo maeneo mengine. Kuna hayo maeneo ambayo yako mbali zaidi. Mfano kutoka Lushoto kwa Makame mpaka ufike Tanga mjini. Shekhe hapo. Sasa ukifika pale ni mkoa. Hata kwa mfano ukifika kule, kwa mfano tu Lushoto mjini pale. Kuna sehemu moja inaitwa Lukozi. Yaani pale unaweza ukasema ni kama mkoa tu. Ni mbali. Kwa sababu kuna watu wengi. Yaani kuna watu wengi ambao wanazidi hata ni watu zaidi hata milioni 4 na kitu. Kwa hiyo nataka niongeze pia kitu kidogo kwenye huku Simba wanakoenda. Kate Shihana kule. Kwa bahati nimepafika. Watu kule kwanza ni watu ambao pesa zipo. Kwa sababu asilimia kubwa kule ni wafugaji na wakulima. Samahani kwanza hapo.